pale tupoishia ndo mali tupoanzia. Jose. The Last Aria. Unasema ni mpambanaji wa mwisho kabisa. Sasa kumbuka binti kwa sasa ajulikani mali alipo. Sasa katika wale vijana ambaye walipata kumvamia mtoto wa kike mmoja hapo akakamatwa. Lakini ghafla mheshimiwa Sila anasema usijoka moyo. Ndugu shafu. Mzee kuja kusikia mwanaka shateko. Wenge. Buna sha. Asijitahidi mwanangu apatikane eti. Kumbuka ni binti ambaye alikuwa akisubiriwa na viongozi wakubwa, maana kwa sasa yule binti ana muhimu mkubwa sana katika taifa. Maana ni doctor yule. Ndugu. Tai. Yao yige yao. Kaifu. Mheshimiwa Sila. Abe ni jenerali anatoa amuzi. Sababu bwana achiwe. Waende moja kwa moja paka mahali wanapopatikana hao watu. Waende kumtafuta hiyo binti. Mzee anaidia kwamba mwana atarudi akiwa salama. Vala. Mzee alikasirika niaje. Sasa tunakuja upande wa pili. Huyo mtu ambaye alimwokoa mtoto wa kike, bado tujamjua jina na kwa jina anaitwa nani. Hiyo kwenye milima anatembea kama nyani. Kuna dawa ambaye anazijua anazichuma. Fata mayai ya ndege na nini. Najua matumizi yake mwenyewe. Sasa narudi mahali alipomhifadhi mtoto wake katika mapango makubwa. Anakuja. Anaangalia mbele zaidi mtoto wake amuone. Ashiko na wasiwasi mkubwa mno. Sasa fasta anamtafuta mtoto wake. Kata misitu. Binti upande wa pili huku anasepa. Anapoelekea hapa juu ni msitu mkubwa mno. Binti anasonga mbele. Pande wa pili kule. Sehemu kubwa na vurutu anapelekwa paka kambini kwao. Akaonyeshe binti yuko wapi, maana wenyewe ndio walimvamia eti. Binti anakata misitu ajue elekea wapi. Lakini kipindi hicho nacho. Wazee wa kazi si ndio hapa. Ngoja kuangalia mbele zaidi. Bibi harusi si ndio huyu. Haya sasa kilichotokea tujue. Binti anarudi kambi na sema sasa tumefanikiwa. Huyu hapa mtoto wake kashachukuliwa. Anasema sasa huyu hakuna kumwachia. Peleka jela. Binti ndio kwa mara yake ya kwanza kabisa kuingia katika huu mji. Sasa anang'ang'ania na watu ambaye asiwatambua. Sehemu kubwa anazidi kufuatilia nyayo. Yaani yuko makini, tunadhani mnyeramba anawinda. Geti likafunga upande wa pili lipo na kuomba kijeshi la kuja. Wakati yale kwa ajili ya mapambano. Hili ni kabila ambaye haliendani kabisa na Israeli. Yaani alikubaliana na Israeli ambaye kwa sasa inaongoza. Maana kumbuka wamegawana madaraka. Wa China wako upande wa jeshi la polisi. Alafu wa Japani wako upande wa jeshi. Kweli baba. Binti upande wa pili kashaye kwa sero. Hajui kosa gani amefanya. Lakini vita baba acha. Binti anawaza. Halo. Kipi amefanya? Jeshi limeshafika. Mzee mkubwa si ndio hapa kaletwa? Oh, ya do. Kaleta moja moja paka kambini. Mzee mkubwa anasema safe, fungueni geti. Rapper Shao ye jin tian. Fungueni geti na mtuelekeze mtoto wa kike yuko wapi? Hala. Ye zhe mei ni de xing huang ya to. Binti anasema si atolee chochote. Huyo mlo mkamata mwambie aonyesheni huyo mtu yuko wapi. Bila sisi hatujui lolote lile. Ni shiver la. Anacheka kwa dharau. Dharau ile jeshi. Hao ni wa Japani. Lakini sasa upande wa pili kuna mtu anakuja kwa spidi hatari. Kazima mlinzi, chukua kii, fungulia mtoto wa kike, anamsepesha uzi amini. Sasa wakati wenyewe kuna wazidi kujibishana na askari polisi, huko upande wa pili anampiga binti taxi bega, anasepa naye. Unaniumiza eti, kumbuka niliumia eti. Anasikiaga sasa. Jeshi liko linataka kuvamia humu ndani, research limtafuta mtoto wa kike. Pata hapo kwa uchizi la. Haya sasa. Kaenda baba ma. Gani mahali kama? Kwa ajili ya kurusha mabomu. Lakini ghafla kiongozi wao alitokea. Sitishi lo jambo. Shao ya. Lai Shao ya. Anasema ni jeshi la mheshimiwa Shao ya. Ni kitu kuna mnacho kitaka? Bufa. Kama mtaka kuingia kwa ajili ya kusachi. Kwa kumtafuta binti. Basi muingie, lakini msimu karusha mabomu katika ile eneo. Okimua tu na sasa tunakumaliza. Anasema mtoto wa kike mlo mteka yuko wapi? Mzee anashangaa.
hii misha ilikuwa jielewa lapi. Ben shao ye jintien jiu shi lai yao ren de. Ni zhuwa la ta de ren ma? Mei zhuwa. Binti anasema fungua geti wa Sachi. Jingai lao za tong lao za. Hai bu ba ta dai shu lai. Fungua geti wa Sachi. Mzee mkubwa anakuja. Amefanya mabadilishano. Anakuta walinzi baadhi wameshasha kuzimwa. Ama dada. Binti hayupo kasha sepa. Anjua. Tatizo ni yule la yuta. Jinga rora cha. Dada cha. Mzee. Sawa. Binti hayupo. Hayupo. Usijua wapi. Wapi kaelekea? Hawajui hata wenyewe. Dada cha. Maana binti kaja kuibiwa humu humu ndani ya kambi yao. Wawangwala. Wameshasha. Mayo ni yao chao de ren na. Mzee anasema ni trick imetuchezea. Binti alikuwepo mara kwa sasa hayupo. Nao bie chuchu. Hii ni triki mtuchezea. Nangja di isu wa ting mingbele. Mzee mkubwa nasema pana. Jendo shua. Sisi hakuna triki yote tulicheza. Embolia. Kinacha takio tu mtuwe mtuwa kike setu ndoke nae. Mbaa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 
子有女儿玩了过没该有。不知蓝少爷有没有这个胆量啊？Mzee anasema stesheni ile jambo. Mtoto wa kike sisi hatupo naye tena. Kuna mtu atakuwa amemchukua. Sasa wanafungua gate kwa ajili ya wazee wakubwa waje wafanye searching katika ile jengo au katika ile kambi. Kama mtoto wa kike yupo au hayupo. Si ndio anaingia ndani. Upande wa pili mzee mkubwa anazidi kutengeneza dawa kwa ajili ya kumtibu mtoto wa kike. Binti anaangalia upande kushoto kulia. Tafanyaje? Mpori mpori anajua miti shamba ni aje. Dawa hii hapa. Weka katika jeraha na kidonda chako hicho. Dawa hii hapa. Nitoba. Utoje. Fanya haraka dawa weke afu nikupeleke kwenu. Ah? Weka dawa. Kule uchida. Nakumbuka ile jeraha lenye liko sehemu ambaye binti hawezi kuguswa. Kile binti alipomwangalia bwana akajua huyu angalia yule anachechea. Wa hamelaji. Asema mtu anaweza kuwa bahana madhara kwangu. Poko, mjaga. Wanajeshi baada kuingia katika ile jengo wamesearch pande zote mtoto wa kike hajaonekana. Wanasema chimio. Hatujamuona mtoto wa kike. Lan Shaoye, wa mayou pian. Nadhani mmeamini kwamba kwa hayupo tena. Hawajiamini. Sasa naingie mwenyewe. Lan Shaoye. Asema usiingie. Kijana wako anatosha kabisa kwa ajili ya kufanya searching. Fa. Kama unalisha search mara ya kwanza, mara ya pili unakwenda kutafuta nini? Hakuna mtu kuingia. Lan Shaoye. Sawa sawa. Ye sou la. Ni daying wo de shi. Nazena tosha. La ba. Kama mlisha search alafu amjamuona mtu afa mtaka tena mrudie. Ni kitu ambacho kiwezekani. Muondoke. Basi. Asilazimishe. Kale wo ren zhi gao jintian yao. Anasema sawa tujamuona lakini. Shindai. Tuna uhakika kabisa kwamba nyinyi ndio mlimchukua. Da dong jia. Sasa tunapa siku mbili au tatu. Afani. Huyo binti asipoonekana. Nisoma. Ni makubaliano tunaweka. Asipoonekana binti siku tatu. Oh. Tutakuja kusambaza katika ile eneo kote. Song ni chu zai. Haya. Hazo. Sasa huyu mtu ambaye alimteka ataondoka naye watu hao watamwacha. Nasema hapana kuacha ushahidi. Lazima tuondoke naye huyu. Binti si bado hajapatikana. Sasa watamwatiaje mhalifu huyu? Baba. Jeshi la kutosha la mtafuta mtoto wa kike. Mtoto wa kike ajulikani mali aliko. Na ni mtu wa muhimu mno. Basi leo ni majira ya usiku. Leo. Mzee mkubwa. Kuna vitu mbalimbali alikuwa anaviwaza. Bado hatujamtambua huyu ni nani. Ila ni mtu ambaye anaishi msituni huko. Wakati amelala. Ndoto mbaya mbaya zikaanza kumjia. I say, huwezi amini. Huyu ndio yule kijana kwa anamuita Chifo. Huyu hapa kashaka kwa mtu mzima. Sasa ilikuwaje mpaka akawa hai? Tutajua mbele zaidi tunavyozidi kusonga. Binti anakuja kuangalia mtu mwana anaoseka nini? Kalala nje. Ndoto za ajabu ajabu zinazidi kumjia. Zidi kumkumbuka marehemu baba yake.
抬走，抬走。还有班长皮里斯斯。找我们是binti kumbuka alipewa siku tatu Siona ba Mpate ule mtoto wa kike ambaye alipata kumteka Ndia yato Jana mezunguka msitu mzima sima si Hatujamuona binti mahali alipoelekea Oh, ijin bei tunu jun jua zola Anasema kumbukeni asipopatikana mtoto wa kike lazima tukimbie Kwanza ye Yani itabidi tukimbie haraka Kwanza ho Idi yao zao de si ye ren ge de huo de yato Binti alichukua kala moto alianza kumchora mchora mzee mkubwa. Sinzia sinzia nini asubuhi asubuhi? Eh. Hala. Binti kidogo kidogo kaanza kumzoea mzee mkubwa. Ndio. Anakuja kuangalia utani. Kachora na binti kama vile kapigwa picha. Wao mlea rinshi zimu chang shijian. Anambia ndio jinsi ulivyo ni jinsi ulivyo kuchora eti. Mama? Sawa. Ba. Unajua kuchora kweli? 我叫黄夏。别提了，别说了。好，下。你别给你爸呢。我们现在。那咱你过三三年得了，爹吗？握个手吧。我也过三三，我过来接你。别这么搞。不是这。别这么搞，我哭了。他比你富得富得。可能家父那个问他们家父们都住在 K K 的。对。这是什么意思啊？朋友见面的时候。阿三，那咱们出来给我带朋友进你爸呢。你好。关子，我来过来接你。走。你怎么哭吧？哭吧，你走，我们过来接你。走，走，走，走，走，走。走Kikosi kinazili kumtafuta mtoto wa kike katika misitu. Ola. Labda atakuwa amekimbilia misituni. Lakini umepewa siku tatu au siku mbili. Lazima umeshamrudisha mtoto wa kike. La sivyo. Mungu wangu. Hilo jengo litageuka kuwa ni tobe kabisa. Ni mtu wa Ni umeo. Haya. Rena. Binti upande wa pili. Ni sasa hayo. Anamlazimisha mzee mkubwa aondoke naye. Lakini akubali kwa sababu naye kuna mtu alishisha kumlea. Anasema pana. Siwezi kuondoka. Ni bila kumuaga baba yangu. Sivyo. 对不起啊！阿拉西莫有 master， 我弄西莫阿个。走！哎呀，莎莎。走！我搬到皮里，莎莎。那 binti 我记得给我们 tafta mtoto wa kike。谁给我 tatu kabla zijafika？ 我阿米什姆罗迪莎。有人来了，跟我走。去哪儿啊？那肯定恐怖，看这么酷，我那 skills 是 atari。兄弟们。嗯。我那 kitu alikisi。兄弟们，去看 mtoto wa kike。他们应该。哎耶耶！阿拉西莫，突然被卡特米西图。给我们 tafta mtoto wa kike。kabla ya siku tatu zijafika。Wanamjua ule mpori mpori labda sehemu wanapoishi. Mkubwa kadana chap. Kamchukua mmoja. Kilio sasa kasikika. Wewe usishambulie. Usije ukashambulia. Unaona zaidi tukimkosa huyu mtoto kitu tutampata. Ikabidi sasa umwinde kimya kimya. Mzee mkubwa ukanyata taratibu. Ni kwere. Akamnyemelea mwingine. Bonge ya banzi. Chali kakata moto. Huyu hapa. Ni mpori mpori huyu. Jo. Akajituma mzee mkubwa. Beba. Sasa ni kupimana nguvu. Shika nyanyua tupa pembeni wapi? Mzee mkubwa kakoma ni aje? Yes. Sasa ni kuangushana chini. Nani atazidiwa? Mzee mkubwa kwanza anamka anajifutafuta. Msafi. Beti anashangaa. Nimetuvai hapo jinda. Wakenya wawili watoto wa kike labda mje kwa pamoja. Haya sasa mabinti wakajituma. Akakaa sawa. Atoka kama jeti. Alipita hapo katikati. Wewe. Beti ana swali. Kabidi ampole. Mkono mwanaume huo. Tuondoke. Ah? Ha? Cha. Beti atakataka kupambana naye. Sasa napokuwa pambani. Mzee mkubwa anaumia sana. Kwa nini hataki kupambana na mimi? Hosha, mmeshwa. Nimejua kwa sasa mnaniogopa, si ndio? Mtoto wa kike pindicho kakaa juu ya miti eti. Anaogopa kushika chini. Boyo hapa. Shuka ameshaondoka kama adui. La la. Jiachie tu. Jiachie chapu kadakwa. Yes.
Taratibu binti anazidi kumkubali mzee mkubwa. Huyu mpori mpori huyu. Soba, wada ni jia wadiyeche. Basi sawa, tuwede kamwage mastangu na tuondoke pamoja. Nakubali kabisa kulekea mjini na binti. Ni shubri yo shumisho manju waya? Mwanyang shubri yo jenda sila? Aleshi, katika mapango makubwa. Kribani. Katika midima mikubwa huko. Hey, chine china. Chia kawa sonil. Sasa kabidi ende kwa mwalimu wake kwa ajili ya kumuambia kwamba yeye kwa sasa. Anaondoka. Roda shen. Anambia ni vyema kuondoka. Mwashu bailong. Kwa nini nasema ni vyema mimi nikiondoka? Haiza. Kwa sasa. Ni bose wada chiarzi. Unafaa kabisa kumtafuta adui. Di. Alomuwa baba yako. Shi bailong boruwa chi. Siwezi nikakuzuia wewe. Tondi. Uondoke. Shungsa. Nakumbuka kifo cha baba yako jesi. Shungha. Kilivo tuumiza sisi. Shambao da shenji. Wote wana familia. Baka renshi jim. Baba yako alikuwa ni mtu mmoja mpambanaji mzuri sana. Taka. Alikuwa ni kiongozi bora. Shujue fei tangsianjim. Sasa nataka urejeshe heshima yake kama ilivyo kuwa mwanzo. Wewe kwa sasa ndio unahitajika urudishe heshima ya baba yako. Baja ni. Sasa kakumbuka. Ni windao. Mba yeye alimuokotaga. Kutumusha. Huyu hapa bwana mdogo. Ina maana alivyo dondoka kutoka katika ile milima, alidondokea kwenye matope. Hata nini anda shiba alipewa na mzee mkubwa mpaka sasa yuko vyema. Haji. Yes. Shangle. Leo anamwambia kwamba atakio urudi. Toji shaula. Wende katetee heshima ya baba yako. Na utacho. Ukarudishe heshima ya baba yako. Ni mwesha mpusa hoda kawasua. Anasema sawa. Bani juu huwelei de shiho. Ambeo kuna polekea. Ni ije shamba topo jida. Juu nakuna kwa jambo moja tu. Shamba jia juu zai nara. Kwa jili. Wapu. Nijijia. Haiza. Ya kutafuta adui alomuua baba yako. Basi anasema wakati anampa matibabu. Wayash. Alishtuka lakini alikuwa akimulizia baba yake. Ni miaka mingi sana imesha kupita. Bani de shiho. Takiba ni miaka 25 imesha kupita. Chako unyama utendeke kwa baba yake mzazi. Ambaye alikuwa ni kiongozi wa kabila. Mpaka sasa bado hujatambua ile kabila linaitwaje. Lakini alikuwa ni kiongozi wa ile kabila lao. Ambaye anavaa hereni sikio moja tu. Choje. Ndio mambo ya kimila ya kwao. Ambaye ni kama vile kwa kiongozi wao. Ni rais wao. Basi leo mzee mkubwa anakubaliwa kwenda mjini. Mjini kwenda kumtafuta adui aliyomuua baba yake. Au kwa ajili ya kwenda kuangalia maisha mengine. Tutie hiyo hapo. Sehemu nyingine. Kwa shungsho zichien. Anakumbuka maneno ambayo alipata kuambiwa. Shanbao. Alimpa heshima. Ni mtu ambaye alipata kumlea. Chisa. Ni mtu ambaye alimjali kwa kila kitu. Anampa heshima singo kwa yeye. Ba. Leo hii angekuwa yuko wapi? Zoren. Na chungu. Shan. Akamfananisha. Yeye kama vile baba yake. Ni hawayuda hando hando ni xiangxiang. Ni mtu ambaye alimfunza mambo mengi sana. Kusoma, kuandika. Baba to. Na vingine kaza wa kaza. Alimpa heshima yake. Yes. Mzee mkubwa sasa anakwenda mjini. Pande ya pili wazee wakubwa wamezunguka wewe. Hawajampata mtoto wa kike. Wamepewa siku 3 na zonyo wa Japani. Asipoonekana mtoto wa kike, watakuja kuuawa. Tembea kwenye mabaa mbalimbali. Juudian haishi dajian. Kitu gani mnataka? Asioje tuonee binti moja. Eh, hapa binti ni wengi, binti gani namuulizia? Tembea. Karibu kuna nafasi nyingine huko. Lao bai, zhu de. Binti chuo na askari polisi wale kona ingia. Ni wei jun ye li men qing. Dai. Zhong li xun ta qian. Sasa askari polisi ambaye ni mkuu wa hicho kituo ni balaa tupu. Ameingia katika hii baa. Anasema wewe nimekubamba, sijakubamba wewe. Leo. Haukimbie tena. Anapongola. Mbona nimekutafuta kwa muda mrefu sana, nyinyi ndio wale watekaji. Njoo. Kitu. Shika huko kwenye future family. Mzee mkubwa maumivu ya kutosha. Fahamu. Kamata. Kamata mtoto wa kike nimesema. Anga. Mkamate. Hiti ni kichefuchefu. Tembeza nako. Tunda, ni pao. Kamata huyo. Funga kamba. Nataka kumfunga kamba. Tokezea mtu anatoa msaada kwa huyo binti. Ni nani huyo? Ni mzee mkubwa ambaye mtaje 4. Kumbuka ni episode ya pili, ni sehemu yetu ya pili. Katika sehemu ya tatu itakuwaje? Mimi sijui. Moto unazidi kuwa ni moto zaidi ya moto. Nikusii twende sambamba. Katika sehemu yetu ya pili, picha yetu safi kabisa. Season hii hapa ya ukweli. Kumbuka kigezacho vyema kabisa na WPS na Sub Production. Sambamba kabisa na mzee mkubwa Kinta Kunte Studio. Keketo.